Dang. ong'iso bugno dong. Koseng'iso bugno tibiro tidiyo ka tong'iso kalam donge pose. Ing'iso 1 2 donge ing'ise tipose tidwa dwoke kata matin koro ma inya kata kidoro idwa ng'iso ma ti idwa ng'iso ng'iso wi chupa no kende Yes, jicho mchangani hapa. Ah, tuko na nyimbo mpya, kuna nyimbo mpya hapo YouTube tumeiposti na bado ndo tunaipikwa. Inaitwa nimechoka. Acha ndo sahi na jaribu kuandika hapa. Nimechoka. Sio kwamba nimechoka kupika, sio kwamba nimechoka kudeti, ila nimechoka mwanamke mwingine hapa msumbufu tu. Nataka wakawaka. Nyaka wakata kata simu ni nyaka wakata simu ni kisha wakata simu ni kibiro ti namna hii kidogo nyimbo yetu naenda namna hii ama kweli wangu moyo ushachoka kama pilipili wangu moyo unawaka, penzi hili mie ndo nachomeka, mara mbili mbili kwa siku minachoka. Nimechoka kulia lia, nimechoka kuteseka, nimechoka kulialia, nimechoka msinu kuteseka. Wadhi ya stanza. Mapenzi siwezi ya wawili kuni enzi umeshindwa nduma kuwili, na kama huwezi niache yangu mwili, ama kweli bora siye mimi ishi. Cheki hapo kwa YouTube changanyi, go subscribe, share, comment and like. I love you all my fans. Angalia hapo wimbo inaitwa nimechoka. I'll post it tomorrow. Na usin let down. Ukiona kitu kibaya ama just put a comment, tutarekebisha. Wimbo iko kwenye jikoni inapikwa na tuna matumaini kwamba itawafurahisha mafans wetu.